Unajua ingekuwa ati nyumba yenye bila hata kitu. Yeah. Yenye aina hata kibao yeah. Ingekuwa another issue. Yes. Na pia uchukue hapo hivi hiyo kibao yetu ya CBO. Si no. Certificate uko nazo. Manipua lakini imekuwa long time. Unajua kushika chairman ya CBO ni ngumu sana. Sasa lazima Na huyu ndito si hata mngebakisha huko ati. Hiyo chakula ya msaada tulichunga kinga ile. Ni mfanyie nini? Hey. Hiyo ingine at least kama itakuwa legal tujue ni aje. Kweli? Hapana ni vizuri. I'm just asking eh. Yeah. After seme umengoa hivi. Yeah. Sasa seme semekane ilikuwa we are legal. Yeah. Sasa itatutarudisha aje. Sasa serikali wapo na wataona. Songa huko. Ongea ujua hapo. Mtapata 5 trillion. Budget ya this country. Unacheza kumbe budget ya Kenya iko hapo. This is just sabotage. Hey, man, you're in mad. Huh? In mad. Yeah? In mingi. Mingi. If you're going to pandaga acres, at 100. Street value is here. No, come on, it's here. Street value is here. This thing is here. Sabotage. Mora tujakufa. This is sabotage. My friend has bad work. Hapo bado utapanda hiyo bangi tu bado. Unaona? Bado utapanda hata by the way bado. Chukua mimi nikisema CBO itapanda bangi tena. Hiyo dhuluma lazima itaisha. Kwa sababu it's just a misunderstanding. It's quite very bad. Unaitwa nani? I'm called Kongo Inaina. Hmm? I'm called Kongo Inaina. Kongo Inaina. Yeah, I'm the chairman of this CBO. Yeah. Yes. An incoming MCA. Dawa ya corona kwani ni gani? Inaitwa cannabidiol. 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 Ama pia hiyo ni uongo. Pia ni rasa naongea vitu zake. No, hiyo ni ukweli. Ama pia naongea vitu zangu. Inaitwa CBD. Drama ni hapa. Wapi ile mwingine? Wewe. Kame. You can ridicule me as much as you want. Everybody on the music with the sababu ya mtu zangu watu wapendi bei nakaa but I have a good mind. No, next time you're coming here as a friend. I swear hata wewe ndio utakuta. Mbona wako shiko hao wenye walikula zetu? Sisi. Na wada ni nyu. Hapa. Eh so. Kwa mimi ni jeshi yetu tukubiri. Inatoa uzi. Our project ni ya kutoa uzi, si kuuzia peddler. Mm. Eh, kwani CBO zifanye? Hii kitu inafanywa bwana. Eh, hii ni mtu. Mmechika rekota ya CBO. Hiyo nimepata. Wewe. Mizito. Bueno,
In my condition.